Mtazamaji mtukufu wa Leo Njoo Leo TV, kwa sasa tukiwa tarehe 26 katika mji wa Butembo, mlio wa risasi unaendelea kusikika hapa, ambapo vijana wakiwa kwenye makao ya vikosi vya Umoja wa Mataifa wakiomba MONUSCO yaondoke DRC sababu ya ukosefu wa usalama unaozidi hapa mashariki mwa Kongo. Namna mnavyoona, hawa ni vijana wanaokuwa na hasira kubwa, wakipambana hata na vikosi vya Umoja wa Mataifa.